Stella Maris kama hoteli iko hapa Bagamoyo, located kwenye beach area. Tuna vyumba 70 vya kulala wageni. Tuna kumbi za mikutano kubwa 4 na ndogo ndogo kama 4 pia. Tuna eneo kubwa la square kilomita 8. Tuna grounds nyingi sana za kufanya gardening na activities zozote outdoor. Tuna ukumbi wa makuti ni mkubwa wa kufanya events zozote za harusi, binafsi, mashule, mambo ya kanisa. Tuna beach bar, tuna pool area ya kutosha na swimming pool size nzuri kabisa. Lakini pia tuna restaurant kubwa ya kuweza kulisha watu mpaka 200 kwa wakati mmoja. Sisi ni beach property. Tuna access ya bahari na ni eneo salama. Tumejaliwa sana, tuna kila aina ya gardens. Tuna gardens nyingi za outdoor activities. Stella Maris Hotel inajipambanua kwa kuweza kuipromote Bagamoyo kama destination. Tunawakaribisheni sana wateja wote wanaotaka kuja Bagamoyo kwa mapumziko ya weekend. Karibuni sana. Stella Maris, the home of hospitality.